mfupi wanaweza kupata mimi kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram. Empaya music. Yeah, yeah. Empaya, wewe msanii ambaye ulikuwa Nairobi sasa hivi uko sana sana costume. Uko wapi Mombasa au uko wapi aswa? Kwa nyumba shanzu kilisi. Pesa inasumbua. Pesa inakusumbua. Hiyo ya pesa tuongelea baadaye. Ila kwa sasa tuongelea Tusker. Ladies and gentlemen.